Hey, Teargas, naezi. Yote ni polisi. Yote ni polisi kwa malori. Welcome to our city. Shit. Wameanza kuingia machuombo. Kule nalo ni mtu amebebwa. Kai. Umededisha mtoi. Wapi? Rada. Kuna mtoi hapa sijui nini imemwabeni. Sijui ni Teargas imemlemea ama amemuwai. Nini imefanyikia mtoi? Tuwaone hawa. Kuna kitu imefanyikia mtoi. Walai. Kuna wengine pale. Huyu mtoi ni nini amefanya by the way? Huyu. Huyu ni nini? Ai, wanaenda kumtupa ni. Wanampeleka kwa giza mbona? Wanampeleka kwa giza mbona? Wanagongea hawa. Oya buu rekodi hapa ingi wezi demu. Mzema walihua wamempicha, wamempicha, zinaona. Wana pale? Hapa, hapa, hapa. Kwa wapi yu kamera zuwanyesha? Wana kapana. Wamempicha hapa. Esto, esto, uguzia. Naona. Jenda refi. Hey, awase, msi wafanya hivyo, awase ni wengi, msi wafanya hivyo. Zii, unajua za shida zitu kwa floti. Tumeana. Hata nena awase. Mwambu yudu damba ba.